Yo, this is your boy Bitty Boy sana, nimerudi tena ndani ya pata kujua zaidi. Nilikuahidi kila siku wiki nitakwenda kuleta vitu ambavyo zimekuwa zikifanya vizuri, yani vitu ambavyo zimekuwa zikitamba nje na ndani, kama kawa, kama dawa, sinogeze kazi zangu kwenye mitaani kujua story vile zinaendelea. Leo kwenye pita zangu pale kwenye mitandao kuna vitu ambavyo nimepatana kwa msanii mmoja ambaye anajulikana kama Stivo Simple Boy na ex girlfriend anaitwa Pritty. Sasa, yani swali langu ni je, hao watu wawili walikuwa wamekosana lakini wamepatana sehemu fulani, ama unaweza sema kwenye club fulani ambapo Stivo Simple Boy alikuwa ameenda kupiga show pale hivyo. Lakini sasa kama watu ambao mmekosana, imekujaje pale karibu sasa mna mnafanya interview pamoja pale fresh basi, lakini Stivo Simple Boy sasa pale tunatarajia aseme kweli wanarudiana na mpenzi wake Pritty. Lakini sasa cha kuhuzunisha ama tunasema heartbreak, Stivo Simple Boy pale amesema hivi karibuni atakuwa announce mpenzi wake mpya. Sasa na kumaanisha sasa Pritty pia amesema pale kuwa hawawezi wakarudiana na Stivo Simple Boy, yani yaliisha na yakaisha. Yani tunasema nini basi, siku zote usiweze kuforce mapenzi, usiweze kuforce kama kitu haiwezi wewe achana nayo, kama kawa, kama dawa, tongo nguvu, watongo power. So no guys, kisangwingi mitaani kujua surprise na endelea. So kwa leo ilikuwa ni hiyo tu, kuambia kuwa Stivo Simple Boy tuko tunamngojea pale aseme basi, acha tumeamua kurudiana na mpenzi wangu Pritty. Lakini Stivo Simple amesema atakuwa na announce mpenzi wake hivi karibuni, ambaye sasa atakuwa anafunga naye ndoa, atakuwa labda akizaa naye watoto 50. Alisema Stivo Simple kuna mali nisikie kusema atazaa watoto 50. My brother, congratulations.